Mihidi ya mshamani yuri unatafanicho ni kaju ya adhuri getaro inikia Rift Valley ni kukuhia na makaya maoma kiugante unadhege wa mihango yako madiki dhia mutaratara ini wako wa mkila kigena kia duwa kuru. Leo ni mieri na matare mamu kina besha ishita ure mutongoria wa oki ilibati kafagia rata aliria. Izo pesa za wakua jami tayari zimetoka. Hatujapati. Haituambia sasa kuna watu milioni moja na 1,300 ambao wanasubiri kupata hizo pesa za inua jamii. Riu ni moriti ya dhirikali kuheka mihangono na kutigiri nati ya doa kuruni maroro na ajira ajega. Ikiwa tuliahidiwa hizo pesa ya kwamba zitakuwa zikilipwa kila mwezi. Na wazee wengine ni wagonjwa ambao wanahitaji pesa dawa za kila mwezi hawasipati, basi imeonekana ya kwamba kuna shida. Mwena ini wa maudu makoni ya fururia dhuri ya ni mwokile ile kia maki ya Jubilee igururia kwa nga utafani ya mushamani ya niguwa kwa ria madhi na maria magumi ile kia mageke kumahede ya gaithika takatika mutoguri ya mafururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kimeshindwa kuita mkutano wa wajumbe wote wa Jubilee ili kuondoa wasiwasi huu, ili kukomesha siasa hizi za 2022. Ikiwa Rais Uhuru Kenyatta na Ruto wamebadilisha msimamo wao, wamebadilisha nia zao, wa Kenya wajue. Ni mede kithiti yego korona kionye kia na ihenya kuona ate kia magiki kia haguka ni uga korona goe kuona ate dayori ya ule kuwa gishuwe ni kia Rift Valley ni kumwana na kunyita na kwa ato goria. Hadu ini Hakameme TV Mohoro Gitau, chitago wainaina wa kiarie.